Ukisoma kitabu cha Zaburi, chapter 40, Biblia inaongea kuhusu mtu mmoja ambaye anaitwa Daudi. Daudi anasema ya kwamba mimi nalimngoja Mungu kwa Zaburi. Amen. I waited patiently unto the Lord. Praise God. Biblia inasema ya kwamba baada ya kumngoja Mungu, Mungu alisikia kilio chake. Amen. Amen. Uwezi kuwa tu unavumilia chini ya hii neema, kiwa ni kazi ya Mungu. Mungu Biblia inasema ya kwamba Mungu atakutengeneza. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi chapter 40 ya kwamba baada ya kuvumilia yale, baada ya kumngoja Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuja. Mungu alifanya nini? Uwezi kwa ngoja Mungu akose kukuja. Mungu alikuja. Na wakati Mungu alikuja, haikuwa mchezo. Biblia inasema ya kwamba alimtoa katika shimo la mauti ama shimo la uterezi. Amen. Biblia inasema. Inasema nini? Zaburi 40 inasema. Yes, verse 1. Hiyo inasema hivi. Na nimngoja Bwana kwa saburi. Akaniinamia akakisikia kilio changu. Akaniinamia akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu. Sasa unaona, Mungu huyu mwenye neema zote amempandisha kutoka nini? Shimo. Shimo, endelea. Biblia inasema akanipandisha toka shimo la uharibifu. Toka udongo wa utelezi. Akasimamisha miguu yangu mwabani. Hivyo ndivyo Mungu anafanya leo. Anasimamisha miguu yako mwabani. Amen. Nakwambia Mungu anasimamisha miguu yako mwabani. Amina. Na baada ya hayo anaweka vipombo vya ndani yako. Hebu soma. Haleluya. Biblia inasema akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akasimamisha miguu yangu mwabani. Akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Hiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa. Amen. Nao watamtumainia Bwana. Amen. Praise God. Ati Mungu akaziimarisha hatua akaziimarisha hatua nini? Unajua hakuna shida kubwa ama hakuna shida baya kama sasa tuseme unafanya kibarua. Ndugu yetu aitaka uamke asubuhi, sasa hapa ndio kwako, uende ukaangalie kazi za sehemu hizi za gara huko. Kaumbuye za huko, ili hali hapa tu izili wataka mtu wa mtu wa kazi. Sisi kweli? Wewe unaenda south, ili hali unataka kwa zingo north. Praise God. Ndipo sasa baada ya sema ya kuwa ba akaziimarisha hatua zangu. Kwa hivyo mahali popote ambapo alikuwa anaenda, Mungu alikuwa anadhibitisha lile neno ambalo alisema ya kwamba popote ambapo mtakanyaga, mtafanya nini? Mtanyakulia. Mtajinyakulia. Praise God. Amina. Siku ya leo nimekwambia ya kwamba Mungu anakutengeneza. Amina. Huyu Daudi alimngoja Bwana. Ndio. Si ndiye alimngoja Bwana? Biblia inasema ya kwamba alimngoja kwa sababu. Kwa sababu. Na hakuwa anamngoja akiwa katika hali